Wadau katika sekta ya afya wameeleza wasiwasi wao kuhusu idadi kubwa ya vijana wanaoathirika na ugonjwa wa vijiwe vya figo. Ugonjwa huu ambao huhitaji vipimo kutoka wataalamu wa kiafya huanza kama maumivu tumboni na wakati wa kutoa mkojo. Katika makala ya leo ya Siha na Maumbile, Daktari Kioi Githiiyi wa kituo cha Equity Afia Kikuyu anatoa maelezo zaidi kuhusu vijiwe vya figo. Siha na Maumbile, ikileto kwako na Equity Afia. Kidney stones ama mawe ya figo hutokea mwili unaposhindwa kutengeneza ule mkojo na ukabaki katika ile hali ya maji maji. Chanzo cha ugonjwa huu huanza kwenye figo ambayo kwa kawaida huosha damu na kuondoa madini yasiyohitajika kwa kuchanganya na maji na kuipitisha katika kibofu cha mkojo. Hata hivyo, baadhi ya watu wanapata ugumu wa kupitisha mkojo. Kiwango cha madini ama chumvi kinapokuwa kingi kwenye ule mkojo inaweza sababisha ukatengeneza zile yale mawe. Mawe ni kama tu tunavyoyaita ni kama changarawe, ni kama mawe ambayo yanatengenezwa na figo na yanaweza pitishwa kwenye mkojo yakaweza kukwama kwenye ile mifereji ya kupitisha mkojo nayo inaitwa ureters. Japo ugonjwa huu unaweza kurithiwa, baadhi ya mitindo ya maisha pia inachangia pakubwa kuleta ugonjwa wa vijiwe vya figo. Utapata kama umepoteza maji mengi, yani uko dehydrated, una sababu kubwa sana ya kupata hizi kidney stones. Utapata kama hali ya hewa si nzuri, kuna joto jingi sana, kuna wale ambao wanaishi kwenye jangwa, hawakunywi maji ya kuchosha, ama wako na ile shida ya kuendesha sana. Hizi sababu zote zikipunguza maji mwilini inaweza kufanya ukapata ugonjwa wa kidney stones. Dalili ya maradhi ya vijiwe vya figo ni pamoja na hamu ya kupitisha mkojo mara nyingi na rangi ya mkojo huo kuwa nyekundu au manjano kupita kiasi. Hata hivyo, mtu anahitaji mtaalamu wa afya ili kudhibitisha iwapo anaugua maradhi haya. Ugonjwa huu wa kidney stones una dalili ambazo zinafanana na magonjwa mengine yanayowakumba watu kama vile ugonjwa wa appendicitis, pia maradhi yote yanayohusisha tumbo lako. Kwa hivyo ni muhimu unapopata uchungu wote kwenye tumbo yako uende kwenye hospitali na hapa wataweza kufanya vipimo tofauti ili kudhibitisha ni ugonjwa hasa ambao uko unaugua. Na mtu anapopatikana na ugonjwa huu kuna mbinu tofauti za matibabu. Mojawapo ni ile kuipa wakati na unalipa wakati lile jiwe lipite lenyewe. Kama jiwe ni ndogo litaweza kupita. Wakati huo ambako huu mgonjwa anajaribu kulipitisha lile jiwe anaweza akapewa madawa ya kupunguza makali ya uchungu. Iwapo hili jiwe ni kubwa na haliwezi likapita, huu mgonjwa anaweza fanyiwa upasuaji. Kuna matibabu mengine ambako tunaweza kutumia waves, yani mawimbi, ukitumia ultrasound unaelekeza yale mawimbi kwenye lile jiwe ukijaribu kulivunja ili liweze likapita kwenye ile mifereji ya kupitisha mkojo. Hata hivyo, mtu anaweza kuzuia ugonjwa huu wa vijiwe vya figo. Ili kuzuia kupata huu ugonjwa ni muhimu kunywa maji kwa wingi. Tunawashauri watu ambao wamepata huu ugonjwa hapo mbeleni wajaribu kunywa takriban lita 3 za maji kwa siku ili waweze kupitisha mkojo takriban lita 2.5. Pili, ni vizuri kuwa mwangalifu kwa vyakula ambavyo unakula. Punguza nyama, punguza chumvi kwenye chakula chako. Pili, madini ama supplements za calcium tusitumie kiholela holela. Ni vizuri kuongea na mhudumu wa afya ili ujulikane kama unahitaji haya madini. Laura Otieno nikiripotia makala ya Siha na Maumbile. Siha na Maumbile imeletwa kwako na Equity Afia.